Hi, this time is your teacher. I'm teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is passive voice tense number 8. Ni tense yetu ya mwisho katika topiki ya passive voice katika mtiliko wa tense. Hii ni tense yetu number 8 na ndiyo ya mwisho, future perfect tense, wakati ujao mtimilifu. Passive voice has 8 tenses na tense 8. Kawaida tense kuu katika Kiingereza ni 3 na present, past and future, right? Katika passive voice kwenye present kuna tense 3 ambayo ni simple present tense, present continuous tense na present perfect tense, right? Ambazo zote tayari tushaziangalia. Katika past tense kuna tense 3 pia ambazo ni simple past tense, past continuous tense and past perfect tense. Pia nazo tushaziangalia. Kwenye future tense kuna tense 2, right? Ambayo ni simple future tense na ya mwisho tense yetu namba ya 2 katika wakati ujao. Katika future tense, tense yetu namba 2 ni future perfect tense. Alright, ukijumuisha unapata 8 tenses, tense 8, right? So today tunakwenda kumaliza tense zetu 8 katika passive voice. Ni future perfect tense, wakati ujao mtimilifu. Huwa inaleta maana jinsi ya kusema nitakuwa nimefanyiwa kitu fulani, nitakuwa nimefundishwa, nitakuwa nimeajiliwa, watakuwa wameelekezwa. So kama unataka kufahamu jinsi ya kusema nitakuwa nimefanyiwa kitu fulani, let's dive in lesson. Passive voice tense number 8, our last tense, right? Future perfect tense, wakati ujao mtimilifu, passive form. This one is active form, right? Kwa kawaida huwa tunaanza na active voice, active form, mfumo wa active tense katika kauli tendaji. Tense katika active voice huwa inaleta maana jinsi ya kusema nitakuwa nime, right? Tunatengeneza kwa kuanza na passive pronoun or noun, then what shall or will, then we take what have. After what have, we take a verb from past participle verb. So we say I shall have, we shall have, you will have, they will have, he will have, she will have, it will have, right? Then tunachukua vitendo katika past participle verb, but with contraction. I shall have, I'll have, you'll have, will have, they'll have, he'll have, she'll have, he'll have, right? So we say I'll have gone, nitakuwa nimeondoka. They'll have finished, watakuwa wamemaliza. She'll have married, atakuwa ameolewa, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nitakuwa nime, atakuwa ame katika lugha ya Kiingereza katika mfumo active. So this one's how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali. Kama utakuuliza swali jinsi ya kusema je atakuwa ame, tunaanza na shall or will. I and we start with the shall, you they shall, it. We start with the word will, then have. Afterward you have past participle verb. Shall I have, will you have, will they have, she have, will they have, right? Shall I have gone, je utakuwa nimeondoka. We she have taught, je atakuwa amefundishwa. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nitakuwa nime. Na how to be the question, jinsi ya kuuliza je utakuwa ume au je watakuwa wame katika lugha ya Kiingereza. So this one is passive voice, kauli tendewa, right? Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nitakuwa nimefanyiwa kitu fulani, watakuwa wamefanyiwa kitu fulani, nitakuwa nimefundishwa, nitakuwa nimeajiliwa, watakuwa wameelekezwa. So kama unataka kujua jinsi ya kusema nitakuwa nimefanyiwa kitu fulani, use this way, right? Mifumo inafanana ila kuna kitu kidogo sana kimeongezeka katika mfumo wa passive voice. Kulingana na active na passive voice, right, mfumo inafanana isipokuwa kuna kitu kidogo sana. So now use it this way. I and we use with the word shall, you they shall, it. We use with the word will. Then we take the word have. After word have, we take the word been, right? So we say I shall have been, you will have been, they will have been, she will have been, it will have been, right? And then we take a verb from past participle verb. Baka hapo tutakuwa umekamilisha jinsi ya kusema nitakuwa nimefanyiwa kitu fulani. We can't have contraction. I shall have, you will, they will, he will, she will. We say I'll, you'll, they'll, he'll, she'll, ill, right? I'll have, you'll have, will have, they'll have.
I'll have been informed, nitakuwa nimefahamishwa. They'll been hired, watakuwa wameajiriwa, right? Wameajiriwa. She'll have been taught, atakuwa amefundishwa. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nitakuwa nimefanyiwa kitu fulani au atakuwa amefanyia kitu fulani katika mfumo wa maelezo, right? So this one is how to be the question, jinsi ya kuuliza maswali. So kama unataka kuuliza swali, jinsi ya kusema je, nitakuwa nimefanyiwa kitu fulani, je watakuwa wamefanyiwa kitu fulani, you say this way. We start with the shall or will. And we start with our shall, you the action. We start with our will. Then we take a verb out to call our word have. Shall I have? Shall we have? Will you have? Will they have? Will she have? Will it have? Then we take a word been, right? Shall I have been? Will you have been? Will she have been? Then we take a passive participle verb, right? Ili kukamilisha jinsi ya kusema kufanyiwa katika hali ya passive. Kwa kawaida passive voice huwa tunachukua kitendo kwenye past participle verb. Will you have been told? Je, utakuwa umeambiwa? Will she have been sent? Je, atakuwa amepelekwa? Will we have been hired, right, or registered? Je, tutakuwa tumesajiliwa? Hivyo ndivyo jinsi ya kusema nitakuwa nime na kuuliza maswali. Je, utakuwa umefanyiwa kitu fulani katika njia ya passive voice, right? So practice, utajua jinsi ya kuandika na kuongea. Now let's look at examples. But note that in here, as I told you, toka tulivyoanza mfumo wa shall, mfumo wa future tense, shall, will, shall matumizi yake yanapungua katika matumizi. Kikanuni, grammar, kanuni ya grammar, right, ipo lakini unaweza usikute kwa sababu katika matumizi ya kila siku, kwa sababu as I told you, shall inapungua katika matumizi. Sana sana utakuta inatumika will sana. I will have been, she'll have been, right? So kikuta kitu kama hicho unaweza kutumia na mambo yakawa sawa. Now let's look example. There have been asked enough questions by the moderator meeting, right? There have been asked enough questions by the moderator of the meeting. Right? Watakuwa wameulizwa maswali ya kutosha na msimamizi wa kikao. Moderator of the meetings, msimamizi wa kikao. Moderator ni msimamizi wa kikao. The question, will they have been thoroughly investigated? The word thoroughly, it's adverb, ni adverbu, okay, na matumizi ya adverbu. Adverb ni neno ambalo linaelezea jina lilivyo. So hapa limeelezea investigate, imeelezea kitendo cha kuchunguza, na maana yake ni kwa umakini au bila kuacha kitu, kikamilifu, kwa umakini au bila kuacha kitu. Will they have been thoroughly investigated? Je, watakuwa wamefanyiwa uchunguzi kikamilifu? Yes, they ndio watakuwa wamefanyiwa uchunguzi kikamilifu. No, they won't. Hapana, hawatakuwa wamefanyiwa uchunguzi kikamilifu. Number 2, I have been hired as new employee. Nitakuwa nimeajiriwa kama mfanyakazi mpya, mwajiriwa mpya. Kwa hapa nileta mfanyakazi, lakini yule mwenye kuajiriwa mfanyakazi mpya, right? Hire ni means ajiri au kukodisha kitu au kuajiri, right? So unaweza kutumia katika hizo maana mbili. So I'll have been hired as new employee. Nitakuwa nimeajiriwa kama mfanyakazi mpya. The question, you have been registered as a new employee. Je, utakuwa umesajiliwa kama mfanyakazi wetu mpya, right? Registered means sajiliwa, hired means ajiri, right? Yes, ndiyo nitakuwa nimesajiliwa kama mfanyakazi mpya. No, I won't. Hapana, sitakuwa nimesajiliwa kama mfanyakazi mpya. That's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. Practice. You know how to speak and write. Alright, now tumekamilisha tensi ya passive voice ambazo ni 8 tumezikamilisha. Alright, this tense negative yake unaweza kutumia ya simple future tense. Negative yake sitofanyiwa kitu fulani. I'll have been hired as new employee. Nitakuwa nimeajiliwa kama mfanyakazi mpya. Sitokuwa nimeajiliwa kama mfanyakazi mpya, tutatumia I want to be hired as
new employee, sitoajiliwa kama mfanyakazi mpya. Right, tukutane katika somo lijalo. The next lesson will still be in passive voice. Bado tutabakia katika passive voice, tutakuja kuangalia mambo muhimu kuhusiana na passive voice. Don't miss those things. Thanks a lot for being with me.